Rais Uhuru Kenyatta leo anahudhuria mahafali ya jeshi katika kaunti ya Uasin Gishu. Baadaye atafungua hospitali ya kijeshi mjini Eldoret. John Wanyama tayari yupo maeneo hayo na anaungana nasi moja kwa moja kwa mengi zaidi. Tufahamishe kuhusiana na mahafali hao wa kijeshi katika siku hii ya leo na kama shughuli ndio ishaanza au la, na pia utupe taswira ya hospitali hiyo ambayo inatarajiwa kufunguliwa ikoje na itakuwa inashughulikia masuala gani. Naam, Rashid Ijumaa Karimu, na katika kaunti ya Uasin Gishu hii leo ni siku ambapo historia inaandikishwa, kwani vile umesema wale ambao walikuja katika eneo hili wakafunzwa mafunzo kwa wanajeshi ambao watatoa ulinzi na kuhakikisha kwamba mipaka ya taifa hili ni salama hii leo wanafuzu. Tumeambiwa kwamba ni zaidi ya zaidi ya 3,000 ambao watafuzu siku hii ya leo, na hapa tunaarifiwa kwamba Rais Uhuru Kenyatta ataanzia shughuli yake hapa pale ambapo tunaarifiwa kwamba hospitali hii atakuwa anaifungua rasmi, hospitali ambayo ina vitanda zaidi ama vitanda 150, hospitali ambayo imejengwa chini tu ya miezi 6, Rashid, hospitali ambayo kweli unaona ni hospitali ya kifahari ambapo itakuwa inashughulikia tu wale ambao ni wanajeshi ambao wako hapa, wale ambao wamestaafu pamoja na familia zao, swala ambalo wanasema kwamba ni pengine serikali ni njia moja wepo tu ya kuonyesha jinsi na namna ambavyo wanajali wale ambao ni wanajeshi kushughulikia taifa hili. Vile unaona maandalizi yanaendelea, kutoka hapa tutakuwa tunaelekea kule kwa uwanja ambapo basi tutakuwa tunaona wale mahafali ambao watakuwa pale wakikuja kufuzu na pengine kuchukua kiapo chao kuapa kwamba watailinda na kuitunza taifa hili kwa vyovyote vile. Lakini vile tunaarifiwa kwamba tumeweza kuona waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa tayari amewasili katika eneo hili, yupo katika hospitali hii pengine katika ile hali tu ya kuangalia ni nini hasa kinaendelea. Lakini itakumbukwa kwamba Rashid, eneo hii, sherehe hii huwa ni sherehe muhimu sana, hasa tumeweza kuona wazazi wa wale ambao vijana ambao wanafuzu siku ya leo wamefika hapa, ulinzi uko katika hali ya juu, na wale ambao pengine wanatarajia kuhudhuria sherehe hii basi wanaarifiwa wawe waangalifu sana, kwani sheria ni hapa ni nyingi tu zaidi ya 1,000, usije ukakanyaga mkeka ambao ni ule mwekundu ukafikiria ni wako, basi utakuja kushikwa na kupelekwa mahakamani kwa kuvunja sheria. Cha msingi, Rashid, ni kwamba wanajeshi ambao wanafuzu hapa kila mwaka wanahakikisha kwamba wao wanaiweka taifa hili kwa ulinzi, hasa wengi basi tumeweza kuona wakisafiri ama Rais Uhuru Kenyatta pia akiwasifia kwa ile ama sherehe ilifanyika wakati uliopita, akisema kwamba wako kule Somalia ambapo wanahakikisha kwamba pia wanatoa ulinzi katika taifa hilo na kuhakikisha kwamba taifa la Kenya pia li salama. Pale ni maandalizi, tunaweza kuona kwamba katika pengine chuo hiki cha kufunza wanajeshi, Rashid, pia kuna shule ya msingi ambayo ni shule ya umma, na pia kuna shule ya upili katika chuo hiki, jambo ambalo wanasema pia licha ya kwamba wanawapa mafunzo wanajeshi, pia wanatoa huduma kwa Wakenya ambao wanaishi karibu hapa kuhakikisha kwamba pia wao wanapata huduma hiyo. Lakini siku hii ya leo basi, Rashid, kutoka hapa tutakuwa tunaelekea kule uwanjani na Wakenya, ambapo katika runinga ya Citizen tutawaleteeni jinsi na namna matukio haya yatakuwa yanaendelea na jinsi Rais Uhuru Kenyatta basi atakuwa amefika, tutakuwa tunazungumza naye. Lakini kutoka hapa nitakuwa naelekea pale ndani tuzungumze na waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa, pia pengine tuweze kujua ana yapi ya kusema kuhusiana na siku hii nzima. Rashid.